wana kila mtu hawezi kukupeleka mahali aende. Amen. And we said the anointing that you don't honor. We will not bless you. Praise the Lord. So it is important to pray for these leaders. Let's come for them as they sit down. Just let them sit down. So we have this leadership in the church. And they come in different names. And they are a portion chosen among us. To guide us so that we can be productive. And if you are a leader, you should lead by example. Say example. You are a role model. Ni kielelezo. Praise the Lord. You are a role model. And we leaders, this church will go as far as we can go with leaders. If we don't pray, the church will not pray. If we come to church late, the church will be late. If we are careless, the church will be careless. And be watching us. What kind of example we are going to give? You know, it is in the new normal. And it is important even to demand from our leaders to be our leaders. As a member of this church, you have the right to be led. And if you are called to be a leader, you better be a leader. Be an example. If you cannot lead, just resign. And let people know that I am not a leader. I used to be, but now I can no longer lead. Hallelujah. Hallelujah. Is that a good tone? Yeah, hilo ni jambo nzuri. Is it spiritual? Yeah, ni la kiroho. Is that in the end? We need to be productive. Tunastahili kuwa watu ambao wako na mazao. And everything lies and fall on leadership. Na kila kitu chochote kufanyika kulingana na uongozi. So be watching us. Demand from us leadership. And that is why I have asked the leaders to stand up. So that you may demand from us to lead us. Because we have been set apart for your sake. Are we together? How many are going to be to demand to be led? You are going to come and accuse us of opposing. You know, how many want to be led? You are going to come and accuse us. What do the others want? What do we need? How many want to be led? Demand leadership from us. And those of us that have been appointed and we have been given this leadership, let us lead by example. Because if the church is going to be strong, it needs strong leadership. I will continue in the next time. But let me mention 6 things that are mentioned in Ephesians chapter 4 from 11 to 16. First, number 12. Christ gave these leaders one to equip his people for works of service. So if these people are going to serve,
Ikiwa hawa watu wataweza kuhudumu, these leaders need to prepare them. Hawa viongozi ndio wanastahili wawe na equip people of God for service. Ili wakaweze kuwakamilisha kwa ajili ya kazi ya huduma. The second thing, na jambo la pili, it is to build up the body of Christ. Ili mwili wa Kristo ujengwe. That is to edify. Ili mwili ule ujengwe. Leaders are there. Ni wale viongozi wako pale. They are shepherds together with Christ. Ni wachungaji pamoja na Kristo. They are carpenters together with Christ. Ni maseremala pamoja na Yesu. They are builders together with Christ. Ni wajenzi pamoja na Kristo. And therefore they help in the building of the body of Christ. Kwa hivyo wanahusika sana katika ujenzi wa mwili wa Kristo. So if you are a leader, kwa hivyo kama wewe ni kiongozi, you are building the body of Christ. Unajenga mwili wa Kristo. The third thing, jambo la tatu, is to bring unity in faith. Jambo la tatu ni kuleta ule umoja wa imani. And in knowledge of God, of the Son of God. Na ufahamu ule wa Kristo. So leaders are charged with responsibility. Kwa hivyo wale viongozi wamepewa majukumu. To bring unity of faith. Kuleta umoja wa imani. And I usually say we come from different denominations and different backgrounds. Na sana sana ninasema tumekuja kutoka kwa madhehebu tofauti na kwa misingi tofauti. And different doctrines. Na hata imani tofauti. But when you come here, lakini wakati tunakuja hapa, and you submit under my anointing, unakaa chini ya mafuta yangu, I teach you the doctrine. Ninakufundisha ile imani. That you should follow. Ninakufundisha yale mafundisho unayostahili kuyafuata. And I bring us under the unity of faith. Na ninakuleta katika umoja wa imani. Na ndio sababu sasa yale mimi naamini kwa mtu ni lazima aokoke. Na ule atakayepiga mikono mmoja na mwingine aokoke. Ukiokoka ubatizwe na maji mengi. Wala hapofuatiliwa na maji mengi. Kwa hivyo ukiokoka ukiwa member wa kanisa hii, Mungu akorodoa kutoka wewe member wa kanisa hiyo. Ni lazima ubatizwe na maji mengi. Na ukijua ulipo maji mengi. Uliza mwenzako wewe umebatizwa. Kwa hiyo sio wewe mfuatilie. Sio na maji kidogo maji mengi. Sio ile ya kumwagiliwa na kupakwa. Ile kutumbukizwa ndani ya maji. Mimi nilipoingia katika kanisa la Full Gospel. Wakati endelea nilo kwenye wakati wa Full Gospel. Nilikuwa nabatizwa na maji kidogo. Sasa kile ndio ndo maiko nini? In 1969 niliwekwa tu maji hapa na kamsarafa. Wale mwaka wa 1969 ni hapo baba hapa na kamsarafa. 1973 mwaka wa 73 nikaenda nikamwekelewa mkono. Ndio kijerero moko na nikaanza kukula mesa ya Bwana. Na kijerero ya kule ndio hapo. Na hiyo ikawa namna hiyo. Na huo mkano huo kwa kwetu. Lakini nilipookoka, na endelea nao na kile. And I submitted myself at this way. Na kijerero hiyo wale tatio yao. Nilienda na nikabatizwa ndani ya maji mingi. Ndani ya ile ndio hiyo wale maji mingi. Bwana asifiwe. Bwana kiaosho. Na hiyo ndipo dadu kila kila ya Kristo na Bwana wanga na ndipo dara iwapo dhamatu wa Ibu. Ndipo ndio ndio korone damu ya Tiongo diagai iwapo dhamatu wa Ibu na ndio kita Bwana wanga. Na wakati huo ndipo nilipofanyika mwana wa Mungu na nikagawiwa ule ufalme wa mbinguni. Bila hiyo siku nimepata hali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na nikamsiwa kukula mesa ya Bwana. Na kitekelio kule yake yapi? Kwa hivyo kabla hakuja kuweka damu ya maji mingi usidhubutu kula mesa ya Bwana. Kwa hivyo kwa roho mwenye kufatidhi kule nyuma ile maiti. Toka angalia ile mesa. Our unity of faith commands that everyone who partakes of the Holy Communion should be baptized in maji moja. Wewe ndio mtoko ndio ubiende na mtu wote hapo kila mesa ya Bwana. Na ukija kwanza akawa kufatidhi kule nyuma. Bwana asifiwe. Bwana kiaosho. In fact you are not even supposed to be a leader. Ati unaduangalia kukoro wewe kutokonia. Before you are baptized with the mighty water. Ai korono kufatidhia kwa hiyo na maima hiyo. You are not even supposed to praise and worship God. Unaduangalia kukoro kutokonia. Na muangalia kama wote wamebatizwa na maji mingi. Na wote ndio washaja kutokana na maji mingi asikuje kupraise hapo. Na wewe usiondoka kwa ajili ya wewe. Kama nimefuatilia mai mai. Kodi ndio mai na mai. If you are a leader in the department and you are not baptized in much water, wait until you are baptized in much. Na kikoro wewe utaokoje mimi wa department oil ope. Na ndio nimefuatilia kodi ndio mai na mai. Ndio kwa sababu. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. So Brother Malile, I want you to get many candidates for baptism. Brother Malile is in charge of discipleship. Ili tuwabatize, ili uweze kutuongoza, hata gharama usipige, hata kitu usiguse kabla hujabatizwa na maji mengi. Na usifanye kitu hapa uombe kidogo una barafu unaenda mpaka kubatiza na maji mengi. Uliza mwenzako umesikia? Kwa sio kinaiwa. Because this is our faith. Kwa mtoto wewe ndio wewe pekee uliko. Na ukitenda dhambi wewe hustahili hata kuguza kitu yetu. Naona wewe hiyo ndio ile kuhuja kitu hicho. Mpaka tukuote na tuone unasama zao. Ngenda tukuhoere pika tusiele masiaro mema. Uliza kwa sababu umesikia imani yetu. Kwa hiyo sio mimi, ndio wewe pekee uliko. Hallelujah. Hallelujah. Uliza kwa sababu je, ulijua imani yetu? We are charged with the responsibility of bringing you up and you become mature. Mature people knows themselves. And they can stand on their own. Wanafahamu imani yao. They know what they believe. Mature people are not hunters of miracles. Miracles are for children. Because miracles only point us to Christ. But when we mature, we do not fuata miracles. Si unakumbuka wakati Yesu aliwafeed the 5,000, watu walimfuata the other side. Unakumbuka wakati huo? Ukolika na hili ya Yesu haidia ndo. Yesu aliwaambia, ninajua amunifuati kwa sababu nataka kusikia, lakini ni kwa sababu nilifanya muujiza na mkakula nini? Yesu ameambia Yesu wewe kila mtu anataka nitodo wanaenda kuigua kiko yako. Na nitodo ameambia tena hapo. When you mature, endelea awaje mara. You are able to stand. And you know God personally. And you are not after the heart of God. You are after the heart of God. Praise the Lord. Ask the person next to you, are you after the heart of God or after the heart of God? Because there was a time I was telling my wife, there is no true love in a child. Ya kwamba hakuna ule upendo wa kweli kwa mtoto. Tunaona katoto ya Samika mkimfuatafuta hapa. Eh. Unaona kataka Samika pastor kama mfuata hapa. Si akoba kana kupenda kwa sababu ya ile unakokapatia. Hata mimi ukinipa huyu nikae na yeye kwa muda, atakuwa akinifuata na wewe usipokuja yeye hata kufuata. Because of what he gets from me. Eh, atakuwa akinifuata kwa sababu ya kile ninampea. Sio kwa sababu ya dhia anatenda mimi. When one is a child, kwa sababu wakati mtu anakuwa mtoto, hata hajui hana true love, but when you grow up, lakini wakati unakuwa, kuna ule upendo wa kweli. Unapata ule upendo wa kweli. And that is why when the children of Israel crossed the Jordan, na hii ndio wakati ambapo wana wa Israeli walipovuka mto wa Yordani. Miracles ceased. Zile miujiza zilikoma. And they had to work with their own hands. Na ikawa ya kwamba sasa lazima wafanye kazi kwa mikono yao. Tuko pamoja. Pamoja.
It was hijacked you saw it was hijacked by people who did not want to work. Na wakafanya hiyo na wakaanza kufanya mambo mengine. Na ilinyakuliwa na watu ambao walitumia hii wakaweza kujifunza. There are many people who have suffered because of meeting people, funny characters in prayer movement. Na kuna watu ambao wanateseka sana kwa sababu walikutana na watu kule katika walienda wakapata mtu akaanza kuwatabiria na kuwafanyia mambo alafu hata wameharibika. Hali ya kule wakiheni yule mtu alikuwa akijia kuhoyo kuradhiwa na mmoja wao akasema kujieka maraji. So those prayer mountains are good. But take care. No go go pole mudi akoma ya imagination. Na kuna watu wengine wanaamini kwamba maombi yao haiwezi kujibiwa wasipoenda those prayer. Na kuna watu wanaona hiyo ati. Utageni kile maini mahoya yako mudike. It is a deceit. Ni maheri basi. Bwana asifiwe. Bwana ni aboso. If you need to take a lot of time, this is the place that you can take. Akikodi wenda kuoya bila. Go go ni go go kule kwa. But I'm not saying you should not go to those secluded areas. Nadiaoga kutika ya Korea prayer mountain. But watch these people with these excesses. Nadiaoga kutika ya Korea doya mapa ya Korea. Wanakuwa na excesses. Excessive prayer going to the mountain. Excessive prayer fasting. Excessive prayer doing everything. Mpaka wanageuza maombi yao ni kama okat. That is how okat is being born. I thank God because I've been given privilege by the Lord to lead many pastors in this county. I've been teaching this and I've been telling them we must stop this. Dazo kile mega doto ni hatu kaja kwa bro kitongolia pastors ya mtendi kwa leo kibato kadri you have to stop manipulating people and exploiting people. We must lead people to Christ. Na kama ni tunaenda ukoro mkihudhira ndugu metagia mbese kumetagia mbese na mambo na masio na kitongolia ndugu and the finisher of our faith ndo sio ndio kiambere ya ndomulekia wa uwepitioni. And I'm saying this is my season and I must speak. Na ndio ngani ndio leo kwa ndio kinya ndio. Praise the Lord. Father ni aboso. So get to know your altar and respect it. Kwa hivyo jua madhabahu yako na ukaweza pia. Give your money to this altar. Leta pesa zako hapa katika madhabahu yako. Be prayed by you by people you know. Wapewa na watu ambao unawajua. They are doctrine and you can attest of them. Wale ambao wako na imani ambayo unaweza kutoa ushauri wao. Number 5, to speak. The leaders are there to help people to speak in love and in the truth, and to speak the truth in love. Jambo lingine ambalo jukumu lingine viongozi wamepewa ni kuongoza wale washirika kufika kiwango kile cha kuishi katika. Kwa sababu Biblia imetuita wachungaji. Biblia imetuita ya kwamba sisi na nikiwa mchungaji nina watu wa aina mbalimbali. Nina mchungaji anachunga watoto wa mbuzi. Mbuzi akorabo akireibia kinyasa. Sara pregnant. Poli poke niya kwenye mahuu. Others have broken limbs. Akiona ni mwanamke yule kumagoro. Others they have all kinds of problems. Na kisi na madhi na mage na bayo wote. When I am pastoring you, endelea ndio amuri ya. If you are given opportunity to listen to things that I listen in my office. Akikoro na kuigwe maono mara kwa mara kuigwe kule wa ofisi. Watu wengine wanaweza kuwa wagonjwa. Akiona na kuwa wanaongelewa. Mnalisikiliza vile nakwambia. Mwanaji kwa hendera hui. Unaweza kuwa mgonjwa. Na uhole. Mtu anakuja na anakwambia mambo yale anapitia. Mtu akokaa kule mambo yale yagelea. Lakini hao wote wamepewa, wame nimepewa. No one was your the neighbor of Heto. Siku moja kulihubiria kijana na alitoka kwa street. Ndio mwalipo mje yule mwanamke wa Ombe Takoria street ile. Na akawa mzuri sana. Na akitoka mmoja mmoja.
wa kanisa. Akitoka moto mwaro kuna. Lakini siku moja akapitia kwa street akakutana na wale wasichana. Akaepo kila kole ya street yake sabanya na ile. Oh how alikuwa. Akaenda huko akafanya all sorts of the things that they do. Akisonga kule ndani street yake kama huko mmoja pale ameka. Akaja kwangu akaniambia mtu gani? Akioka kule ni akiendea kule hivi. Mimi ukiniona hapa, ongea na haha, nilianguka. Ndago je. Na hakuna kitu sitafanya. Nako trio tu niitekete. Nikamwambia ni kweli. Jamhuri ya mama, si tulikuombea. Tukikohoi. Kwa nini ulifanya hiyo? Nikaja kumbele wewe huko. Tukazungumzana. Tukiaranelia. Nikamwambia wewe unastahili kukaa kwa Kristo. Jamhuri wa Kristo kuikara kwa Yesu. Na nikamwambia tena. Na kumhoya leo. Na nikamwambia this is between you and me. Na kumwambia haha nikataka kuitaka kunani. Hatutaambia watu. Tutikwenda kwa Yesu. Tutakupigiwa punishment. Nani yuko kuheera? Utakuwa ukiniona alikuwa anaenda kazi kila saa 5. Kabla ya kwenda kazi unapitia kwako. Na utakuwa ukisoma John. Na kila usiku punishment yangu ni kusoma chapter 1 ya John. Rudi ukitoa ile nake ya kusikia tikara. Niko na tombo iraho kwa bado aliera na hali yake hita. Kusikia tikara. Akakuita yake kila mtu wapi kwa nyuma. Bado ni kodo wa Mungu si kodo wa shetani. No bado ali Mungu ya mwadhani. Mwadhani ya Roho. Bwana asifiwe. Tero sio kitule kulisha tule Mungu shambele mabu. Hebu mwambie mwenzako sisi ni kodo wa aina tofauti. Na ingine hichi ona ni ona go mudu no ahonoke na limuishi. Na kuwa ndatiete kwa hiyo. Lakini ona kwa Oya kebeti yako. Bado haja. Ana wakaona kebeti yako. Oishi tuli uramaki. Na ni vizuri ukaangalia mahali yako vizuri mahali umekaa. Sio ya kwamba huyo mambo yale ya zamani. Yana mwanoke zao, no dare oishi tuli urekate. Ameongoka lakini wizi bado haujatoka ndani yake. Na akija kwangu aniambia anaiba nitamwambia nitamuonyesha vile ataacha kuiba. Nage ukakole mjende mwotaji ile niliaga. Nebo mwondo ile kufika. The truth is that. Ndio ndio kufua. Nikwenda pa. Haja ya the shepherds. Eh, hapo kwa nini kama kuna mbali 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 hivi. The last thing is to help people to grow and to each part to do its work. Kila mtu anafanya kazi yake. Ndio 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 praise the Lord. Bwana asifiwe. As we grow, ndio prako kila mtu atafanya kazi yake. Mungu anaekuru tawilo yewe watu. And this is what I usually call unity in diversity. Ndio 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 kurutire ndio wawe. Bwana asifiwe. Amen. So take very seriously the teachings that I'm teaching. Ngoko kuo ndio ndio utangio ndio alta. And the reason why I'm taking a lot of time. Na kwa nini ninachukua muda mrefu hivi? Because I have most 90% of your people, I only see them once. Kwa sababu watu wengi kama 90% yenu. And I have to speak a word. Anao binadamu kujaribu kitu. Probably that word will help. Kwa sababu pengine hilo neno litakusaidia. So for the time being, allow me to teach you as much as possible. Kwa hivyo wakati ule ambapo ninapatikana, niruhusu niwafundishe. This is the responsibility I have. Hii ndio jukumu ambalo ninalo. We are living in perilous time, a very tricky time. Tunaishi katika nyakati za hatari na nyakati ambazo zina mambo. Na wakati mwingine ninaogopa ninauliza Mungu, if I don't say this, who will tell me? Na wakati mwingine najiuliza, je, Mungu nisipowaambia hawa watu, nani atawaambia? Because if I can speak a word that can save somebody, na kama naweza ongea neno ambalo linaweza kumuokoa mtu, it is worth it. Ni kwa nini nahitajika? Bwana asifiwe. Wala ni agosu. So be coming with a pen and a paper. Kwa hivyo wakati wote kuja na kalamu na kitabu. And light it. Na uandikage haya mambo. Before I write it, because I'm writing along all these things. Kwa sababu ninaandika kabla niandike haya mambo yote. But may God bless you. Mungu na wakawabariki. The Lord wants you to be fruitful. Mungu anataka mzae. Just stand on your feet. Mungu simame kwa miguu yenu. It is the will of God for you to be fruitful. Ni mapenzi ya Mungu tuweze kuzama.
I want you to stand up on your feet and lift up your hands. If you can't, just lift up your hands.